Wase ni aje wa Kenya, faster hii ni emergency na ni urgent. Sikiza hapa hivi. Sasa kuna watu wanaibia wasema organs, yani unangolewa, unanyofolewa wase uzito. Kuna watu wanajifanya wako na manamba, ati wamepotea wanaenda mali fulani wanataka usaidizi. Ukipeleka watu huko, wewe mwenyewe unaenda missing. Governor anajua kitu ina happen, labda ma citizen amjui kitu ina happen. Sasa sikizeni hapa, mkiona mtu yoyote ama mtu wote anajifanya kuna pale amepotea anataka umsaidie afike hapo. Please, tafadhali, don't involve yourself trying to take these people where they think that they should be going. Unangojwa huko hivyo, unashikwa na abductiwa, unatolewa ma organs. Wasesa hii miliza watu zinauzwa, utanyofolewa. Sikizeni hapa, spread hii kitu, anzeni kushare. Saitu kwa dandora kama cake, kama kawa, ukweli naendelea. Truth watchdog kwenye mitaa. Na hiyo kitu na happen saa hiyo ndio trick wasa nafanya kutumia nini? Kuabduct wasee. Unachekika tutoka dogo, kakona karatasi ya tiyo nimepotea nilikuwa nataka kuenda home. This is the name of my dad, this is the name of my mother. Ona fikiria ni ukweli. Wase saa hii, sikizeni na mkai serious. This is not a joke, it is happening. And I'm not trying to sell fear. If you think it's a joke, ngojeni police notice you wafuata ndio mtajua ni ukweli. Wase wanaibua, wase wananyofolewa. Watu wanapoteza makidney, watu wanapoteza sijui nini. Chungeni, hatu yote mnakutana nao, any section, anakuambia tenanda mali fulani. Chukua mtu ipeleka ya police station, usipeleke pali anakuambia naenda. Na hata nieru usishugulike. Sawa, nimewachanua peace, tuendelea kuchanua, na piga video, share. Wasao jokweli huko kunikumunoma bana, Nairobi kumekuwa kubaya.